Chande goto chera tuaroro mosunte Chinchera chomo nene unera toraire Ereniga gotora tomo wate wei como erio Nato manyon si embamberiengia Nebo kwa eri mamberie gocha Keraba chenu Nenkanato Tebo mogano Buna tuabuire Nato manyon si embamberiengia Tumishi ili asome fungu kwa sababu ya muda ambao tumepewa ni mchache mno. Atakaposoma fungu baada ya kumaliza tutatoa utaratibu. Tuombe na tuombe. Falme na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi hii. Tunakushukuru kwa sababu ya kutujulisha hapa sisi tulio hai ili tuweze kushuhudia kwamba hata sisi siku moja tutalala katika mafungu. Tumishi atakaponena nasi kwa sababu ya kufariji familia, ndugu na marafiki, tunaomba Roho uweze kumtumia jinsi upendavyo ni kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo na kwa mimi. Taifa wimbo mmoja kiongozwa na ndugu yetu msaidizi wangu George, ili baada ya hapo tumishi wa Mungu Pastor Francis Mbidi atasoma fungu na atakapomaliza tutapeana utaratibu jinsi ya kuondoka humu ili tuanze safari ya kuelekea Kisii. Ndugu George, tafadhali. Naigure kore buku nainde na manyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bomenyo Bomenyo ubuya Inyetige enseyembe Mambingia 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 Nitaro moche wedahabu Mambingia Konda mwegende yeso mweka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambingia Msaada penye shida ulio karibu sana, Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, Mwokozi katika taabuni, mchana usiku yeye kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa kwani karibu sana, Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, katika njia kimbilio taabuni, iwayo yote yetu kimbilio taabuni, twamjua yeye mlezi aliye karibu sana, Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika
wetu, kimbilio taabuni. Siku zote umemwona lililo karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuturudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunashuhudia kwamba kweli wewe ukimbilio letu na ngome yetu wakati wa taabu. Naomba kwamba tunapoanza safari hii, Baba, anza pamoja nasi. Neno lako litakalosemwa, Baba, tunaomba kwamba lipate nafasi katika mioyo yetu, na zaidi liwe la faraja kubwa litakalotuongoza katika safari hii yote. Niombe tukitaka kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa Mungu kutufikisha masaa kama haya. Yetu mkuu wa familia tunasema pole, na hii maisha inakuwa tu hivyo ndivyo inakuwa, na as long as we live. Kuna kipindi kama hiki hiki kipindi ni cha wanaoishi wote ambao wanauai na wote ambao tumeketi hapa. Kuna kipindi kinatungoja kama hiki. Si hata mhubiri alisema kuna wakati wa kila jambo. Kuna kipindi kama gani? Kama hiki. Na hiki huwa ninasema, wewe ukitaka kuwa mjanja, useme uko mjanja, utokeaji wakati wa mambo kama hii imefanyika. Wakati wako pia utafika, tuone ujanja mahali utaingia. Ndio maana unaona hii inakusanya watu wa kila namna. Hakuna hii haina dini, haina kanisa ni hili, haina ni wa familia ama si wa familia. Inakuwa sisi wote tunakuja tunakuwa kitu kimoja. Some haya moja tu itatuongoza katika safari kuelekea nyumbani. Kiini kikubwa ni kumuhusisha Mungu. Anasema tumuhusishe wakati ambao ni kuzuri na wakati ni kubaya. Otherwise he is God, na yeye ndiye ana uhai wetu uko mikononi mwake. Kitabu cha Yohana 11 aya yake ya 25, kuna maneno Yesu alinena kwa Martha wakati Martha alikuwa anakutana na kipindi kama hiki. Na maneno haya huwa naona yananitia nguvu sana, na ninataka yatutie nguvu sana watu wa Mungu, na yatutie tu nguvu. Maana Yesu ananena, anasema hivi. Jesus said unto her, kwa Martha akasema, I am the resurrection. Sema mimi ndio ufufuo. Na akasema, and I am the life. Mimi ni ufufuo na mimi tena ni uzima. So you can imagine. Karudi akasema, he that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Ya kwamba mimi, Yesu akasema mimi ndio ufufuo. Na akarudi akaongeza kitu kingine, akasema mimi ni uzima. Na akasema yeyote atakayeniamini awe ndani yangu. Kuniamini tu, kuniamini. Na amini ya kwamba mimi ni ufufuo na mimi ni uzima. Hivyo ni kusema nini? Uhai wetu ni nani? Yesu. Na kama tutafufuka ni nani? Ni yeye. Akasema mimi ndio ule ufufuo. Unajua ni kwa sababu kipindi kama hiki kuna swali moja ambao tunajiuliza. Does it mean that is all? Imeisha hivyo. Imeisha tu hivyo. Na in fact mtu yeyote hapa aliyefiwa anajua hiyo swali kuja automatic. Inafika unajiuliza, yani ilikuwa iishe hivyo. Na ni leo na imeisha hivyo.
Na ndio unasikia hata wakilia, usifikirie analia kwa nini? Kwa akili anajiuliza imeisha tu hivyo, na kuna kitu kingine zaidi ya hii. Na ndio Yesu anaingilia kati, anasema ni kweli imeisha tu hivyo, lakini nataka niwaambie, as long as you believe in me, mimi ni ufufuo. Kuna matumaini kwa kifo. Na kwa hivyo tunasema tu mambo matatu ya kwamba God understands our pain. He understands our pain. Si Mungu alipoteza mwana wake wa pekee? Si Yesu alionja kifo? He understands our pain. Anajua what we go through in such a time. Jambo la pili, anasema the same verse, anasema death is not the end. Anasema he is the resurrection. So death is not the end. There is another life after death. Na ya tatu, our hope is in Christ. Hivyo tu. Na hiyo ndio nataka tufanye, ndugu Mokoa na familia. Stories may be many. We did all we could to save. And I believe huyu ndugu alifanya yote alikuwa afanye kuokoa mke wake. Lakini ikafika mwisho. Na watu walioguzwa na kifo, mnajua tunafanyanga yote sote unaweza. Hata inafika mahali unasema from hapo sasa sina uwezo zaidi ya hapo, ni Mungu. Na ikifika kipindi chake naye tunamwachia, na anatuambia just believe in me, have peace, just know there is resurrection. Na uelewe after death there is life, have hope in me. Na ibushie wapi? Na ninaomba hivi tunaposafiri, naomba Mungu atupe matumaini yake, atubariki na atupe neema, kwa maana Mungu ni mwema. Hata tunaendesha tutafika nyumbani salama. Najua in such a time shetani uingilia hapa na pale jiani barabarani, lakini tunasema ashindwe. Sisi tunaenda nyumbani salama, with no accidents, with no nothing. Tufike tupumzisha ndani yetu, and comfortably again our God will bring us back mahali ambao tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Simameni tuombe. Wacha tuamini na kuomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kuna kipindi watu walikusanyika na wakafurahia sana wakati wa sister alizaliwa. Na kuna kipindi vile vile ndugu Mokoa na familia walifurahia sana alipoolewa katika familia yao na wakaumkumbatia. Lakini sisi wanadamu tunajua kwa sababu ya dhambi kuna kipindi vile vile kinafika kama hiki, ambacho pia kinakuwa very painful, kinatuumiza sana wakati tunaachana na watu ambao tunawapenda. Na kwa sababu leo hivi tumekusanyika hapa kwa sababu ya hiyo, tunaomba Yesu, hivyo hivyo neno lako imesema itimilike, na hivyo hivyo wewe ndio ufufuo, tunakutumainia wewe. Tupatie faraja hizo katika jina lako Yesu Kristo. Tunasafiri sasa hivi na tunaelekea nyumbani. Kuna wale watasafiri baadaye, kuna wengine wataamkia kesho, na kuna wale wanaondoka sasa hivi. Ninachoomba ni neema barabarani. Katika jina lako Yesu tunakataa nguvu zote za yule mwovu ibilisi, nguvu za mapepo na maroho machafu, ajali zote za kila namna tunakataa, na tunafunika chombo chetu kwa damu yako Yesu. Miali ya moto kila upande, amani ambao hiko katika familia ya kina ndugu yetu Mokoa ionekane hata barabarani. Tunaomba Yesu, neema hiyo itupeleke kwa ulinzi wa kimbingu, sio wa kibinadamu. Mahali popote ibilisi ameweka mitego, tegua Yesu, sisi ni wana wako, we trust in thee. Tupeleke salama, tupeleke kwa amani. Dada wetu alikuwa is a peaceful lady, tupeleke hivyo hivyo, tufike salama, tumpumzishe vizuri, neema yako ikiwa nasi. Na vile vile Yesu, turejee tena miji hii mahali tumetoka chini ya ulinzi wako. Tuonekanie Yesu kwa yote. Bariki familia ya Mokoa sana, wape faraja hizo, guza mioyo yao kabisa. Na tunasema Yesu, hata ikifika wakati wa kutoa machozi, ukweli ni kwamba hiki ni kipindi cha kutoa machozi. Wacha tu yatoke kabisa, yakwishe, maana ni kipindi hicho sasa. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa milele. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Tunaweza keti. Asante sana Pastor. Tunaingia kipindi cha kupeana utaratibu jinsi ambavyo tutaondoka humu, na kabla ya hayo ningependa kumwalika ndugu, naona Abrahamu, wacha niite ndugu Robert, tafadhali simama. Jambo moja tu kwa wale ambao hawatasafiri nyumbani. Just 1 minute faithfully. Kwa wale ambao hawatasafiri nyumbani. Thank you for that. Transport manager, tunatoka aje huko? Any communication? Sasa kila mtu ataingia lile gari ambalo ilimuleta na mahali litasimama, hapo ndio kulikuwa mnaenda. And finally sasa ni kutazama mwili. Ukimaliza unaingia kwa gari. Usingoje tafadhali. Kwa wale hatutasafiri kwa saa hii, utabaki nyuma ili tuweze kuingisha mwili kwa gari. Kwa hivyo ni kipindi cha kutazama mwili. Unapomaliza unaenda polepole mpaka kwa gari. Usingoje mtu. Na tutapita kutoka pande hiyo vile kijana ameanza hivyo, ili wale ambao wote wameketi hapo tafadhali, Elda Nyaruda tuongoze. Ya, tufuatane hivyo tukienda kwa gari. Elders utabaki. Elders wote ubaki. Yeah.
kuwa waprefu, tupite tukitoka, ili guru mwingine kwa mlango inaingia. Tukue watalii kwa tupatie mwana tafadhali, tutembee ili tukitoka, guru mwingine ingia. Tusaidia hao ambao wamelemewa zaidi tena, wasaidia kutoka, wasaidia tu kutoka, wasaidia kuondoka. Wasaidia, tabidi ufunike sasa, tabidi tufunike. Tabidi tu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi
ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ya tata ayabera makom, ya tata ayabera mabe, ya tata ayabera makom, nindi orache otoireka. Ya tata ayabera makom, ya ayabera mabe, ya tata ayabera makom, nindi orache otoireka. Amma kweri nigagocha totari kumanya, tarigo hakahodi toya igorere, kango toairanderia ebiseri tasoa, abaire abaminto twanjete. Amma kweri gagocha totari kumanya, tari wakahodi toya igorere, kango toairanderia ebiseri tasoa, abaire abaminto twanjete. Amma kweri aya abeira marito, amma kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto mutimoko tutimoke aria roche Mungu. Amma kweri aya abeira marito, amma kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto mutimoko tutimoke aria roche Mungu. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seire, tora menye, asobororo butayo, amone mechano, tora menye, na tata matukosi. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seire, tora menye, asobororo butayo, amone mechano, tora menye, na tata matukosi. Timo kwa moyo ebu kuyataba, timo sirio gosemeria amarika taba, ritukongo charire totarire, togenda setata tomenya matukosi. Timo kwa moyo ebu kuyataba, timo sirio gosemeria amarika taba, ritukongo charire totarire, togenda setata tomenya matukosi. Injeti,
omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa. Abana ba Israeli ali aseroro aye ukabarenga na kubara bagati kabuya nencherero na manyirenga aye koranoe nimike buya aye naye tata abana ba Israeli ali aseroro aye ukabarenga na kubara bagati kabuya nencherero na manyirenga aye koranoe nimike buya aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa. Injeneza aserigoko ryamakweri tinkoboa ekyagera orinaiche injenigeta aserigoko ryamakweri tinkoboa ekyagera yesorinaiche injenigeta aserigoko ryamakweri tinkoboa ekyagera orinaiche injenigeta aserigoko ryamakweri tinkoboa ekyagera yesorinaiche aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata inche tinkoremerwa aye naye tata omomore one omotore one tinkoremerwa
korende ayabeira mabe nanchire korende ndorera mabera naboya kowokyo omone none chengeterai nabokwarora mbuyo mone none chengeterai nanchire korende ayabera mabe nanchire korende ndorera mabera Gesa kwa gache tenme chando ya ichoire kerenga kine birero kerenga kina mariga tira kwa riete tichira ikerana ritu keryo watebet nirira ikatata oirane rinde tokorore toganyete totimoget toganyeto monenon oirane aeto to nakiore abwasore gesa kogache chando ya ichoi kerenga kinebirero kerenga kinamariga chira kwariete tichira ikerana itu keryo watebet diririra iketata oirane rinde tokorore tata toganyete totimoget toganyeto monenon oirane intinya mariga kerongorera katae enya kerona siriro wasemberia nasembo wangorore ngoro kinchera naine manye obuya bwabo butambe Bengo savande Otemande koyarenda machika Tata ayambere iramabe Gororango bakonyande Barya bachondegete tata korende cheningoy orangonye Narigere irigoro Nabekira marwane Nasabira senga kientambe Torangira neliatata Nasomira sebuko Arya onsi watebete ngokororo monene Tara ikerana Amariga ya tata Obororo botata Nindi Kenjera naine manye
nebo kwa heri mambiri gocha keraba chenu baraumira nenkanato tebo mogano bu twabwire natomanyo nsiye mambere ngiya naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no Bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days. One of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegene yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambiengia nitaro moche
chibwe dhahabu mambingia Kona mwegene yesoweka Kondakoro wancha kwae Inyetige ensembe mambingia Kitambo tu bado
tu bado, tutakutana ngambo pale. Kitambo tu bado, tutakutana ngambo pale.
tibokayo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro chintakana nchikobao obo burakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro ameponya vipofu viwete wanatembea, mapepo yanatoroka viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu viwete wanatembea, mapepo yanatoroka viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu viwete wanatembea, mapepo yanatoroka viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni
mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ya tata ayabera makom, ya tata ayabera mabe, ya tata ayabera makom, nindi orache otoireka. Ya tata ayabera makom, ya ayabera mabe, ya tata ayabera makom, nindi orache otoireka. Ama kweri nigagocha totari kumanya, tarigo hakahodi toya igorere, kango toiranderia ebiseri tasoa, abaire abamito twanchete. Ama kweri gagocha totari kumanya, tari wakahori toya igorere, kango toiranderia ebiseri tasoa, abaire abamito twanchete. Ama kweri aya abeira marito, ama kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto mutimoko tutimoke aria roche Mungu. Ama kweri aya abeira marito, ama kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto mutimoko tutimoke aria roche Mungu. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seire, tora menye asobororo butayo, amone mechano, tora menye na tata matukosi. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seire, tora menye asobororo butayo, amone mechano, tora menye na tata matukosi. Timo kwa moyo ebu kuyataba, timo siyo gosemenya amari kataba, ritukongo charire totarire, togenda se tata tomenya matukosi. Timo kwa moyo ebu kuyataba,
dimosirio gusemeria amarikataba ritukongo charire totarire togenda setata tomenya matukosi. Tinkoremerwa ayena etata inje
ayabeira mabe nanchire korende ndorera mabera naboya kowokyo omone none chengeterai nabokwarora mbuyo omone none chengeterai nanchire korende ayabera mabe nanchire korende ndorera mabera Gesa kwa gache tenme chando ya ichoire kerenga kine birero kerenga kina mariga jira kwariete tichira ikerana ritu keryo watebet ndirira ikatata oirane rinde tokorore toganyete totimogete toganyete omone none oirane aetoto nakiore abwasore gesa kogache chando ya ichoi kerenga kinebirero kerenga kinamariga chira kwariete tichira ikerana itu keryo watebet diririra iketata oirane rinde tokorore tatae toganyete totimogete toganyete omone none oirane Nasirio wasemberia nasembo mangorore moro kinjera nainde manye obuya bwo butambe Sawande Kotemande koyarenda machika Tata ayambere iramabe Gororango bakonyande Barya bachondegete tata korende cheni ngoy Orangonye Narigere irigoro Nabekira marwane Nasabira senga kientambe Turangira neliatata Nasomira seguko Arya wasi watebete ngokororo monene Tara ikerana Amariga ya tata Obororo botata Nindi oraere Quiero
kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu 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 bado tutakutana ng'ambo pale.
tekayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo chinkendu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo tomorore sokorone tomorore tato mi tomorore mamo mi tomorore bana mi tomorore bairi bai tomorore pasani bai tomorore abegeni tomorore onyerio kabegenete naitonye chegenire Yesu mwana nyasaye tomorore nerumo baso musanere tomorore elianere tomorore enokunere tomorore ababu ibonsi tomorore baria bonsi begenete tomorore tomorore
ebiseri tasoa abaire abamito twanjete amakweri gagocha totari kumanya tari wakahori toya igorere kango twairanera ebiseri tasoa abaire abamito twanjete amakweri aya abeira marito amakweri aya abeira mange tata nindiorashe oto motimoko totimoke aria roche mungu amakweri aya abeira marito amakweri aya abeira mange tata nindiorashe oto motimoko totimoke aria roche mungu mocho kyoyo Yerusalemu makweri atayo omonena toroseire toramenye asobororo butayo amone mechano toramenye na tata matukosi mocho kyoyo Yerusalemu makweri atayo omonena toroseire toramenye asobororo butayo amone mechano toramenye na tata matukosi timo kwa moyo ebu kuyataba timo siyo gosemera amarikataba ritukongo charire totarire togenda setata tomenya matukosi timo kwa moyo ebu kuyataba timo siyo gosemera amarikataba ritukongo charire totarire togenda setata tomenya matukosi
naboya kobokya omone none tengeteraya nanchire korende ayabeira mabe nanchire korende ndorera mabera naboya kobokya omone none tengeteraya nabokwarora mbuyo omone none tengeteraya nanchire korende ayabera mabe nanchire korende yorera mabera Kwagache temme chando ya ichoire kerenga kine birero kerenga kina mariga tira kwariete tichira ikerana ritu kerio watebet nirira ikatata oirale rinde tokorore toganyete totimogete toganyeto mone none oirane aeto to nakiore abwasore gesa kogache chando ya ichoi kerenga kinebirero kerenga kinamariga chira kwariete tichira ikerana itu kerio watebet diririra iketata oirane rinde tokorore tata toganyete totimogete toganyeto mone none oirane Sirio wasemberia nasembo ngorore ngoro kenjera nainde manye obuya bwa botambe Kotemande koyarenda machikao tata ayambere iramabe gororango bakonyande bara bachondegete tata korende cheningoy orangonye narigere irigoro nabekira marwane insema sabira senga kientambe torangira neliatata nasomera seguko ariosi watebete ngokororo monene taraikerana amariga ya tata obororo botata nindi oraere amariga ya tata obororo botata nindi oraere inya mariga tata Sirio wasemberia nasembo
ogusaba gwaito nande bagono tuikana no tuiranirie twasabire gwetase ya Yesu Kristo maboria. Amen. Be blessed. Mwaka mama ndeke ya mweka ilinde nalituragende bongo. Okay. Abakiri mwezi mbyamole. Abaru Nairobi mbyamole mwezi pi. Karibu sana. Tumeshukuru sana. Kuna wengine ambao wale Kiswahili lakini wote ni Kiswahili. Tumeshukuru kwa wale ambao wametoka Nairobi. Na tunaomba utulivu. Na tumeshukuru sana, tumengoja, tumepata nyinyi mmefika na tunakuja pamoja na mlei. Hatuchaona mambo mengine mbaya yoyote. Na tumeacha wenzetu pale kwa parapara tukasema wewe tu sisi tuingie ndani kwa maana magari ni mingi. Watu ngoja pale alafu ndio tuende. Ile kitu nilikuwa naomba. Heshima ya marehemu. Kitu ya kwanza kama una heshima hata wewe vile mmekana mnai. Kama una heshima hautaheshimiwa. Heshima ni kitu ya maana na heshima ndio inafanya tumefika hapa. Heshima ndio imefanya marehemu amefika kutoka Nairobi mpaka amefika mpaka hapa hivi. Mimi naitwa Shadrack Magoma Oginda. Oginda papa ya hii mtoto ni ndugu yangu. Mimi ndo nimepaki. Na wengine mandugu zangu wako nyuma pande. Sasa mimi hao ndo wanaita papa. Kila kitu kinataka ni papa. Papa huko wapi huko wapi. Nimelea hao watoto wakiwa tumekuwa kama mandugu tu. So tusite tukakosania heshima. Heshima ni kitu ya muhimu. Yangu aneke kusibo. Aba mto byamure mwezi. Byamure asogo utakorora omwana one sirete gaiwa. Nabono into bwate nande safari neto kutumata sababu asa uchikutukutu. Uri obwate engakire bakore kwende yo kutumata ase mambia na baote kutumate ba tubwatira nenge gabu na baote kutumata. Na tinta kaitia mangana ye vurugu wao iko na munai tumesema na munai lakini tuna kwa chileka Nairobi yo nyende mwana nga mabe angambara ikagaiga kuna bai kile gaiga tato ba heshima yabo tutumbuko Nairobi ko bogaracho toiro mwana to mutukute mambia na ande sege entoereru ega ndana sababu aba kobo mwana ndana aba kobo mwana yone Mukwaterane no amana mukuru no borosia amatanga yo mwana ya aba matanga ama nto ite chiko bana nini amatanga bina bantu bana Nairobi ko totema ekara mwe temoro mino masimate yugo kuno twakwede kwenu na sabile amangana amayapi tokuna tokoruga sai gasi ntiachinza tokende toike mapema torore tobange bitu bide kwa ekamwe bitato tomana ko motupira abande matumana komera. Dewa nini? Aya, na ko dem yamon. Chief kangana kamo. Chief kangana kamo. Watonyolire kangana kamo. Timbati kangana kamo. Buata mangana mange. Nana gotwara kangana kamo. Gotwara mangana matambe. Ikiagera ko sanincho mogambe kwense. Injira bae kenyora semua tu ko akira mogere mo abekire. Ona monta bringano limo ngagitura. Ona kitoko mangana. Anyway, for one, I want to be very sincere and very honest. Injitinde kwa very binto very biato to bikoba. Ya on kwa iguli baganku ana mangana non sipi injo mogambi. Njengoro ko mosire nyakeko, mosinya assistant chibu kwani. Onya sole za brocation aiga semori. Aroni momuro minto. Osiri dio mongino hoya, no tore gaiga. Ono rende koikerabu, mana banga ta kaibere. Timbo atita kaibere. Akiri rende tikabanga ita kamera 5, nkwanera ba Nairobi. Kwanera ba Nyasore ande kwanera abantu be kanisa batwali bakatwabe kagaiga ege ndonta to kwana kama iga nje swali timanyeti gankwane ke gusi na moranyi gwe yale ke swali tinaje to skuru mono ege ndokara na kama iga ege ndo anko ya ito atebire twensi ibi nanko ya ito amangana masi tiga aye newe kulingana no wororo buri bwa ya bwate au timanyeti yetimbo atike na jete mpakasi oyo no musigari ori gukwana iga omanyete ko mune gundukie ko korwe gasi ebinte mo no tutisha ake iga yana mutike pi
tigamangana gututishia no to akora ibintu biri bitaiyo to morembe to ene na into mwana ito urarire moswati urarire tali so baringe takwere te sobo ya kwere ta sakora ta so gete asa so ga ga nya sorega ya sora asa so gete no ga abantu bamwamba kora te barororo bono rende to masikani to enye omoswati tuarete te koruseino tukareta chiombe buya tugaka no nenturuwe ta ndoro buri nko enda pakororo moga to masikani ari no into tokore to enye omoswati mwa toete ne chinjira chingiya ibagali yo gototishia magana maisa ya tau gototishia ande ntori gokora kende we are very happy and we are very humble we humble ile toikera se binte birega to jugo tuara magana ande matambe ono to kora iga senge jo chinga to akorere wikira Ruta tuko turbo kamate. Karto turbo kamake, kato sabere abantu baito abarisi ba minto, moto sabere buya. Toko enda matari stoko enda, to kumanya stoko na stoko chia. Moto sabere buya, to goi korro, na to gora matanga buya. Kene nane ga koroti, ke abande ka tikya kabere kya kantana. Ya bono. Ai nane ko suno. Asante, nashukuru kwa sababu ya yale machache ambayo tumeyasikia, na nashukuru Mungu kwa sababu tumesafiri vema, tumepata kufika hapa nyumbani. Kile ambacho tulikuwa tuje kufanya kimefanyika tayari. Ilikuwa waone mwili na pia tupate neno moja la faraja ambalo tumelipata. Sasa imefika kwamba tunaanza safari tena kuenda pale ambapo tulikuwa tunaenda. Hapa tulikuwa tunapitia tu ili watu wa nyumbani pia washirikishwe kwa hii shughuli yote. Kwa hivyo kile ambacho kimebaki ni ombi tutapata, turudi kwa magari vile ambavyo tulikuwa, kila mtu anajua gari yake ambayo alikuwa, tuingie ndani, mwili uwekwe kwa ile gari ambayo ilikuwa, tuendelee na safari kabla ya masaa. Mahali popote ambapo tupo, naomba tuweze kusimama tunapopata ombi. Totene tuweze tanya rogo saba. Elinda tusasi chigari na nitoka endelea mune safari kwenye ntoraika. Tuacha goe tase nje abantu banka. Tigato sabe. Baba na Mungu wetu, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Umeahidi katika neno lako kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi na siku yake inapofika hakika mbini. Siku ya leo tumekuja kushuhudia safari karibu inafika mwisho. Baba, tunajua kwamba na hata sisi siku moja tutamfuata pale ambapo ameenda. Tunaomba uwepo wako uandamane pamoja nasi. Baba, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kila hatua tunayoipiga. Tupatie utulivu, tupatie nguvu na ujasiri tuweze kumaliza vema. Tunapoendelea na safari, Baba, tunaomba kwamba uandamane pamoja nasi. Zetu ambao tumetembelea sehemu hii, Baba, tunashukuru kwa sababu ya utulivu ambao wametupatia. Tunaomba kwamba kesho tunapokamilisha safari ya dada yetu, wao pia wapate nafasi ya kushirikiana pamoja nasi kwa ajili ya heshima za mwisho za dada yetu Mercy. Kwa pamoja nasi kuanzia sasa hadi mwisho, ndilo ambalo tupita kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina. Mungu aweze kuwabariki. Tafadhali kwa sababu ya masaa, najua kuna wale ambao wengi wangependa kuongea. Tutapata nafasi kesho, mje mapema, tutaongea pale maneno ya faraja. Mungu wetu aweze kuwabariki. Asante.
tutanganire na Yesu orugendo roroko era toko gendaria igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babugi tochengena togoke tutanganire na Yesu tochengena togoke tutanganire na Yesu Mami tomorore sokorone tomorore tato mi tomorore mamo mi tomorore bana mi tomorore bairi mai tomorore pasani mai tomorore abegeni tomorore Yesu mwanu Nyasaye tomorore ne rumobaso msanere tomorore elianere tomorore enokunere tomorore ababu ibonsi tomorore varia bonsi begenete tomorore tomorore Takobao eme chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo chinkedu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao chando tekayo marwaire takobao eme chando
Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea. Wamesikia habari zake Mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni tuko na kamera, we are controlling this. Kwenye drone ya Romero. Ah,
Songa ndafunga. Ochana kempo kono? Skorona vikeba, skona vikali bi. Sasa kwa finye ngali ya. Kere bagi yani. Manuel, ayoko ile video. Mapepo yanatoroka viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea. Mapepo yanatoroka viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ya tata aya vera makom, ya tata aya vera mabe, ya tata aya vera makom, nindi orache otoireka. Ya tata aya vera makom, ya aya vera mabe, ya tata aya vera makom, nindi orache otoireka. Ama kweri nigagocha totari kumanya, tarigo hakahodi toya igorere, kango toiranderia ebiseri tasoa, abaire abaminto twanjete. Ama kweri gagocha totari kumanya, tari wakahori toya igorere, kango toiranderia ebiseri tasoa, abaire abaminto twanjete. Ama kweri aya abeira marito, ama kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto motimoko totimoke aria roche Mungu. Ama kweri aya abeira marito, ama kweri aya abeira mange, tata nindiorache oto motimoko totimoke aria roche Mungu. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seiri, tora menye, asobororo butayo, amone mechano, tora menye, na tata matukosi. Mocho kyoyo Yerusalemu, makweri atayo, omonena toro seiri, tora menye, asobororo butayo, amone mechano, tora menye, na
timo kwa moyo eukuyataba timo sirio gosemeria ama naomba wale ambao wana habari vile tunaoperate kitu watufungulie tuweze kuona mwili. Driver ambaye alikuwa anatusaidia hapa tafadhali. Yule driver ambaye tulikuwa naye akusaidia kufungua hapa. Yule driver ama mwenye anaelewa tafadhali akusaidia kufungua hapa. Mtu akusaidia na yule driver wa Haas tafadhali. Yule driver wa Haas tafadhali. Chairman Nixon tafadhali. Chairman Nixon tafadhali. Kusaidia na driver wa Haas Nixon tafadhali, kusaidia na driver wa Haas akuja kusaidia hapa. Sawa sawa. Driver wa Haas mwambie mahali penye hapo akuja kusaidia. Sawa sawa. Biblia inakubali kwamba kweli kuna kifo. Asante, tumeweza kufungua. Asante. Kwa hivyo driver anaenda hapa tu. Inje ningeta asiri gukuria
tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata omorione omotoya one tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata omorione omotoya one tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata omorione omotoya one tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata omorione omotoya one tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa ayena yatata inje tinkoremerwa. Nabakwarora mbuya omonenone tengeteraya nabo yakobokya omonenone tengeteraya nankire korende ayabeira mabe nankire korende ndorera mabera nabo yakobokya omonenone tengeteraya nabakwarora mbuya omonenone tengeteraya nankire korende ayabera mabe nankire korende dorera mabera tataye nakiore awasore gesa kwa gachete mechando ya ichoire kerenga kinebirero kerenga kinamariga jira kwariete tichira ikerana ritukerio watebet niririra ikatata oirane rinde tokorore tatae toganyete totimogete toganyete omonenone oirane aetata nakiore abwasore gesa kogachete mechando ya ichore kerenga kinebirero kerenga kinamariga chira kwariete tichira ikerana itukerio watebet niririra ikatata oirane rinde tokorore tatae toganyete totimogete toganyete omonenone oirane intinya mariga kerongorera tatae enya kerona si